Trick ya kwanza hii hapa. Hebu bonyeza win key plus. Itakuja kile hapo. Hiki kinafanya kazi gani? Kinafanya kazi ya kukuza. Na ukitembea kwa mouse utafika kwenye sehemu ambayo unahitaji alakuwa imekuzwa. Mwingine ataniambia mbona hii hata mimi naweza? Bado tujamaliza. Fanya hivi, bonyeza Ctrl Alt usiachie. Bonyeza kwenye folder lolote. New folder 2. Unaelewa bado? Bonyeza tena. Ctrl Alt bonyeza sehemu nyingine. Shop for supplies. HP Deskjet 1510 series. Ina maana gani? Ina maana hivi, hii program ina uwezo pia au inafanya kompyuta yako isome unachokiona. Kivipi? Kwa mfano, mimi nimeandika maneno hapa kwenye Word, nataka kompyuta inisomee. Ctrl Alt. Video provides a powerful way to help you prove your point. When you Nadhani umeona. Na ndio njia hii ambayo sisi tumeitumia kuifanya program yetu izungumze. Tazama somo hili hapo namna gani tumetengeneza program ambayo inazungumza, inatafuta program isiyohitajika kwenye kompyuta, inatoa ripoti, kisha inaikata ile program, pia inatugia taarifa tena kuwa hii program tumeikata. Inapendeza eti? Sasa nakupa kitu kingine ambacho hujakijua. Hii program tuna uwezo wa kuitumia kuifanya kompyuta izungumze Kiswahili. Ndio nikuonesha. Nitabonyeza Ctrl Alt click. Mama, Nina Jack. Wow. Tumefanyaje? Hizo ni trick. Tutakuja kuzileta baadaye namna gani unaweza kuifanya kompyuta isome. Lakini ukitazama kwenye maneno yangu utakuta nimecheza na uandishi. Hii ni NK. Sasa hiyo cha mtoto. Kwanza kuna wengine washaiona kwa taarifa yako. Njoo kwenye trick nyingine. Trick gani? Right click utakuta kuna menu inakuja. Lakini unajua kwa unaweza kuedit menu na unaweza kuweka kitu ambacho unakihitaji. Tufanye labda una mtandao ambao unatembelea sana. Kwa nini usiweke hapa? Au labda upo ofisini kuna mafaili ambayo unatakiwa kila siku yafungue, au kuna website ambazo unazitembelea ima za serikali au website za kampuni yako au hata YouTube kawaida. Njoo tuedit hii. Trick hii ya sasa hivi tutaedit hii, right click, tuweke tunachokitaka. Utafungua register, fuata maelezo, kuwa makini. Usikosee hata hatua. Sasa hivi tunaenda kwenye nini? Kwenye moyo wa kompyuta. Ukikosea kompyuta yako ifanye kazi. Usinililie mimi sipo. Sijali tutakufundisha namna gani una save. Bonyeza Ctrl Shift, bonyeza win key plus R, andika miangalia maandika regedit. Kiswahili wote ni Waswahili. Bonyeza enter, mwambie yes. Hii sehemu inaitwa hii ni list editor ambapo settings zako zote za kompyuta ziko hapa. Kwa unaweza ukacheza za Windows ziko hapa. Unaweza ukacheza nazo hapa. Ila take ukikosea maana yake usije ukashangaa kompyuta iwake kwa sababu hii sehemu ni ya kompyuta. Kwa utafanyaje? Kabla ya kufanya chochote kile, ndio hapa mwambie export. Ndio nini? Nisevie hii setting. Mwambie default setting. Andika default setting. Kama itatokea bahati mbaya umekosea, maana yake utakuja kubonyeza ile faili, kila kitu kitakaa sawa. Utabonyeza tu mara mbili, kila kitu kitakaa sawa. Okay, sasa tunafanya nini? Njoo kwenye class root, fungua hii sehemu. Hapa tafuta kitu kinaitwa directory. Tumefika hapa. Njoo hapa. Inaitwa directory. Tafuta hii sehemu. Fungua hii sehemu yake. Njoo kwenye background hapa, fungua hiki mshale wake. Njoo kwenye shell. Hapa kwenye shell, right click. Hapa right click, bonyeza new key. Chagua new key. Andika jina la key ambayo unaikusudia. Labda miki yangu nataka nifungue YouTube, utaandika YouTube. Nataka nifungue Facebook, utaandika hapa Facebook. Nataka niende TikTok, nataka sijui mtandao gani, andika unachotaka kwa mfano. Au nataka nifungue program tu ya kawaida, labda Firefox, utaandika hapa labda Firefox. Kwa mfano mimi nimeandika hapa Firefox. Yaani nataka nifungue Firefox kwa kupitia hii link. Right click ile folder uliyofungua, mwambie new tena. Fungua tena key mpya, iite kwa jina la command. Bonyeza ile folder ambayo umeandika inaitwa command. Bonyeza mara mbili huku. Andika jina la program ambayo unataka kuifungua, labda Firefox. Unajua mpaka hapa kama utafanya right click kwenye kompyuta utaikuta ile neno Firefox limekuja huko. Ndio. Right click. Sasa hivi unajua umetokea show more. Utakuta kuna Firefox umeona, ila ukibonyeza huwezi kufungua kwa sababu hamna command. Kwa hiyo tunataka tuweke command, ndio utakuja hapa. Kuweka command maana yake bonyeza ile folder, bonyeza mara mbili, njoo hapa andika Firefox. Usikosee jina lake kwa sababu hapa itaenda kufungua hii program Firefox. Mwambie okay. Sasa hivi ukija hapo kwa right click ukamwambia Firefox
kwenye show more ukamwambia Firefox, atafungua Firefox. Umeona? Ungea ataniambia sasa nataka nifungue mtandao fulani. Mbele weka link ya mtandao ambao nataka kufungua. Ni kwa mfano nataka nifungue Google. Fungua hapa Google. Copy link. Hii ni link ya kurejea kwenye mtandao. Sasa nataka nikwambie uandike HTTP protocol utapata tabu. Kama hujasoma masomo ya internet, hapo chini kuna linki. Jaza mwambie nataka nifunze internet. Kule utasoma nini maana HTTPS, nini maana HTTP, nini maana ya kufuli iliyokuwa hapa na ina maana gani cookies na vitu mbalimbali. Hii ni NK, tumefundisha mengi unajua. Njoo hapa tena. Bonyeza mara mbili tena. Piga space, weka hilo link yako, paste hiyo link yako. Mwambie okay. Sasa hivi nikamwambia right click, nikamwambia more option, nikamwambia Firefox, atafungua nini? Atafungua Google. Umeona? Kwa andika unachokihitaji. Mwingine anambia nataka niki neno kabisa research. Oh, wewe umeenda mbali zaidi. Kuna watu watachoka. Tuache na triki hizo, tushazifundisha huko nyuma. Njoo tutazitoa tena zingine zaidi na zaidi kwa sababu bado triki hazijamalizika. Tunataka tuondoshe hii right click menu iwe kama ya kawaida. Tumezana na hiyo, ongeza hapa kama unazozihitaji, hata milioni, hata si bilioni, wewe ongeza kama unazozihitaji. Weka tu hapo, maana ongeza jina la program unataka kuifungua, weka command yake. Okay, acha tumalize na hii. Hii itakuwa ni pocket trick. Ni pocket money, maana tunaiweka mfukoni. Inawezekana bado hajakutokea au hujaikuta, lakini wenda siku itakukuta hiyo, itakutoa kama take care. Hii nini? Kuna kama inaitwa OOB. Sisi tuseme ni kama ndio mpya katika Windows 11 inafanya nini? Inafanya hivi, inamlazimisha user kufungua internet ili akamilishe kushusha Windows au settings za mwisho za kushusha Windows. Utaikuta wapi tukio hili? Tukio hili utalikuta kama utanunua laptop ambayo imewekewa Windows tayari isipokuwa setting hazijamalizika. Kwa mfano ukitumia LENOVO Yoga utakuta wamekuwekea Windows 11 tayari na pre-installed Windows, lakini setting wameziacha kwa sababu hawezi kukuandikia wakachagua lugha wakati wajue utatumia lugha gani. Pia hawezi kukuwekea username wakati wajue utatumia username gani, kama ikiwezekana password, pin na vitu mbalimbali. Kwa ni fikra mzuri. Lakini kunilazimisha kutumia internet, unaonaje kama mimi sina internet? Wao hawajakuwekea option ya kuondosha. Si unaona hapo? Siwezi kuendelea kufanya setup kwa sababu sina internet, lazima niwashe. Sasa namna gani nafunga? Bonyeza Shift F10 au kama ifunguki bonyeza FN Shift F10. Itafunga hiyo setup, itafunga cmd command prompt. Hapo andika OOB/ kisha andika bypass NRO. Kompyuta itajirestart. Ikiwaka tena mlango umefunguliwa. Hii ni NK. Tunalenga wewe uwe more than a professional.